Dani. Mtoke pole pole mtoka nje. Ingize kitana. Ndani kabisa. Ndani ya maji. Shika hewa vizuri. Ndani ya maji kabisa. Ingize hadi kichwa. Oh, ile yenyewe iko kichwa. Eh. Ile yenye. Ndani ndani taitoba. Mimi niwaambie zinguu ya ingine ndani. Wewe uingie kwa masikio. Haitaingia. Hata masikio anaweka ndani hapa acha mguu.